Katwe? Mbona simu zangu ushiki WhatsApp umeni blue tick? Kwani unani avoid? Umekauka mpaka hata nasikia kukatakata hizi tumti. Lakini vile kama nakatakata sukuma. Kwani unani avoid? Ni nini shida? Mimi sasa nasaji kwa vundi na unajua ni kitu hapa. Unakwaje? Mimi naona kama ulinikasirikia na nilikwambia ilikuwa moment of weakness. Lakini pia wewe mweti sasa unaesaji track simu ya mtu swali. Ilikuwa tu yani kukujulia usiku anataka uwe Mnigeria akuibe. Akonu hata huko unajua kuna Mnigeria na bando ukani track simu. Aki pole nisamee. Sasa hata nikisearch kitu lazima uko unajua na. Hiyo mambo mimi nimeacha. Hiyo mambo mimi nimeacha. Sasa iyo... nitajua aje kama hata sikuwa najua aki, first time. I swear. Mimi hata ukitaka saa hii nikuoneshe simu yangu sina hiyo mambo. Hiyo mambo mimi nimeachana nayo kabisa. Kwani mimi najua hata penye hizo mambo sina wapi. Eh, Gatuzi nilikwambia ni wewe napenda na nimetosheka na nimekusamea. Ninajua hiyo ni shetani. Hiyo ni shetani. Ukiona vitu za watu zinaenda vizuri, shetani ndiye anaingilianga hapo. Unaona alikuja na Linda. Alikuja na Linda. Kumbuka huko juu mbinguni nani alikosea Adam? Unaona yule jamaa inavaa malinda. Hizo ni mashetani. Usikue na wasiwasi. Na si unaona mimi nakupenda na wewe tu eh? Hmm? Na si nimekwambia nitakuoa. Eh? Acha tunguru, tutengeneze mali yetu. Lakini njoo hizo mashetani itabidi tuombe. Taomba basi. Ah, si hadi kesho, si hadi sande, saa hii. Si uko sawa? Tuombe. Haya. Mungu tunakuja mbele yako, tunajua sisi ni watenda dhambi. Na ni dhambi imefanya tukua hapa. Mungu kama ni ile sadaka siku utoa, najua hiyo ndio inataka kuharibu hii relationship yangu na Gatwedi. Msichana mzuri, Mungu aki shetani ashindwe. Hata kama anapiga press ups, ashindwe, asikue fit, aachane na sisi. Sisi tunapenda Mungu na sisi mapenzi yetu ikae strong. Tukue a family, yeah? Our Father, what in heaven, hallowed be thy name. Amen. Na Mungu ndani waulize juu nimewaganya kutoka huko na unatumwa unaomba hivi unasema amen unasema kwa nini unaombe tunaombe hii biashara unaona kwanza leo hatuna mboga mboga saa hii tuko na 1 2 3 hatuna hata sukuma wewe shivira sasa uwezi ngoja hata watu wamalize kuombea Mungu na itaraka kila kitu nimeangalia hiyo maombi mmekomfioba kutoka huko kwenye nilikuwa. By the times I reaches gather maobi was fine. Lakini Mungu achoki? Si ati Mungu anachoka mweti. I was like, well, maobi is enough. Na wacha niulize. Mweti, unajua hizo kuna expect ni kuponza hapa kwa girlfriend. Achana na ile, ile ilikuwa scandal. Ile ilikuwa scandal kidogo. It was big. Kwanza huo Nigeria. Achana na unajua wa Nigeria wanachukuanga wasichana wazuri. Ni wabaya sana. Ni wabaya. Wanachukuanga wasichana wazuri. Anaenda anamuuza. Hey, imagine. Go crazy, imagine wewe. Hey, unajua wanaenda kwa kwao, waache kunishikilia. Na why let me sell you something? Mwambie, mwambie. Those names will carry you there. Will sell you hope that you won't walk back huko kwao. Na due modo, haujui mtu. Aenda kumshana huko. Imagine uko huko Nigeria, karibu na Pacific. Wakurushe huko. Huko ndani na hujui mtu. Go with me hata go with wako si huko huko. Utapigia nani? Huko hata Safaricom hawana. Utatuambia aje uko kwa shida. Utapigia aje venye umepata na mashida. Ulisikia ule msichana mwingine venye walienda wakamfanya shifira? You can imagine. Imagine. Wakachukua pesa zake, wakachukua kitu. Imagine. Alafu hata mama yake haku alijua sasa venye someone's like from here goes there and says. Imagine. Tukuje tukusikie huko kwa Tuko News umeibiwa. Eh. Msichana fulani mrembo wakatweli alienda. Sasa nini shinda yenu? Nani amemwambia hata ni kwenda chakula kusaidia kama magirlfriend usijipate kwa mashida ara? Eh. Tunakujali. So we shouldn't care. Tunakujali. So we shouldn't care like you see us goes. Nini kuna stress ya kasi na mnakuja kwa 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 kwa. Usikue na stress. Mwati siwabia huyu musichana wako. Iyo maneno si nimekuambia ni shetani. Nimewambia msinipe ndiki nini. Lakini, si tunakusaidia girlfriend. Why are you throwing? Na si tumeomba. Hadi tumeomba na iyo mambo kuisha. Girlfriend, let me advise you something. It's like the girlfriends are young so you. Let me tell you. Agaria mwanaume kama huyu. Unajua kwa. Lugha yenye mnaongea ni lugha moja hii. Kemeo mnaongea na mnaelewana. Kizungu na Kiswahili kigonga mwamba akimeru haiwezi kigonga mwamba si ndio unajua kwao ni kijana hard working anafanya kazi anakuangalia anakujali chikilia kijana kama huyu uache kwenda watu wenye ujui kwao hata ujui.
kama ukweli kuko kwenye anasema ni kodi ya kwao. Go freeze. Shikilia kijana hard work is good looking. He's good looking. He works, he cares, anakuja anakuangalia biashara. Kama huna, kama anaona nini haiko, anakuletea. Unilini kine go freeze. By baby. Si unaona. Shikilia mwanaume kama huyu acha kukibiria ati ati you think it glitters is scams. No, glitters fails. Wanakuwa wamejipaka hivi maglitters huku. Najua hiyo maneno, wacha nikuendee kale ka kitu. Si lazima nikusurprise. Wacha nikuje. Wacha akusurprise. See you later. Ha, nakuja saa hii tu. Hata mimi unaweza niambia kila kitu kwa hiyo mbio. Lakini huko ndio unaitanga tu two end snake. Unaisaji ni advice hivyo vyote alafu mwitia kitoka hapa unabaki. Lakini lazima nijue nini. Mimi unajua venye ulimteta hata wewe. Akatueleza mimi sikumpeta. Si vile mimi kuna kitu nakundanganyanga. Mimi wewe uko umeenda na huyo mwanajeria kufanya nini shughuli yako? Sinikukura tu mimi hata simtaki maji. So when wale wasichana I will not refuse us tribute. I can't refuse. Si ndio. Ah lakini tribute you go with. Eh. Sasa hata ngoja kukura tribute. Eta, you know your brain for what you want. Lakini I know you are very well. Lakini akimwiti ni msuri. Eh, si tunakupia shikilia huyo. Imagine, alinisame. Lakini sasa pia wewe si vile imagine unaezaje sikia mtu akitrack simu yako. Unaona, ameona amesema amekusamehe. Anahesabu mimi ndio nafanya msamehe ama ni yeye? Si mimi. Unaona, imagine nikitoka kwa nyumba niende hapo kwa choo, anaweza kuwa hata anakuhesabia ni mara ngapi unaenda choo. Eh, sababu anaona lokeso ndopo. Lakini ugireleni, o kama hiyo ni a small issue. That one shouldn't break you. That's a small issue. You can sit down and tell him what you like. Lakini girlfriend sikuisi ulangara. We ni mapesa, ni Mungu. Ni nakuja nitakuanilishia kitu, we tulia. Kwa biashara zako zinaenda. Nakwambia lakini unaona mimi naonanga unaona mtu kama mwiti mimi naweza mshikilia hivi sababu mimi niko na India sangu niko na business sangu alafu nataka kununua kaproot na yeye unajua yeye anatakanga tuende tukaishi meli ah boy usiende ushago ukaparare unaona nataka nataka tu work and tupendane tukae kama unaona kina kaviwanje sasa walinunua shamba nataka pia sisi tununueshe oh only I'll be happy for you hiyo sasa ndio kina kaviwanje sasa ndio ngozi sahi oh sahi ndio ngozi. Imagine girlfriend basi. Na rafiki sasa nimepata mwanaume mwenye anakaka. Imagine by the way karibu anapona. Eh. Shikilia hapo. Wanatoshana mpaka height. Imagine. Na mimi ni hapo. Imagine shikilia hapo. Ni harusi. Bora tu mniambie kitenge mnataka. Anti wa kukata keki ya baba yake. Nitakuja na ile hali yangu. Utashona kweli? Nitashona. Wacha ndakwambia na mazira mare. Unajua. Unajua leo mwiti sababu anajua amenikasirisha ile surprise anaenda kundetea. Anakuambia atakuwabisha hiki kitu surprise kwa. Lakini shikilia mwiti. Mwiti. Ah, mimi namshikilia tu acha hizo maneno. Eh, mwiti is the real deal. Acha mimi nilikuwa naenda na hapa chini kwa Kamau. Eh. Acha nende nikaangalie kitu. Aki ukienda hivyo kwa Kamau usitambie huyo na nipi tapo kando aliletea hizo masukuma haraka haraka. Bado hajaleta. Imagine. Hebu acha nitamwambia hata yeye anaagusha biashara. Eh? Anaagusha biashara sasa hivi tatapi hajaleta. Haki sasa anauza mambo gatu. Eh. Wacha nikibia hivyo. Eh? Wacha nikibia hivyo. Tarundi? Nitarudi ma time. Ma time? Ah, sawa basi mimi niko tu. Eh? Sawa. Aki usisahau kuambia pita hiyo maneno. Sawa. Sio na watu wengi wanajifanya wanajua kitu wanajaribu tu kucontrol maisha yako. Oh, you cannot talk with this one. Oh, mimi nitaonyesha. Unakuwa unanipea advice niko like eh how to do with my life what I want. Tuyo mwiti akitaka si aende mimi sina muda wa kuendeleza mimi. Nataka si afanye venye anataka na akikasirika. Mungu Baba, tunakuja mbele zako. Tunajua keke. Gatwe. Una imagine uko na mapenzi kama hiyo. Mtu anacheat mnaanza kuombea shetani. Ombea. Haya. Ombea. Acheni kuniharakisha man. Sio umeniambia niombe. Sawa, omba. Tati.